Liberty TV, Grace to Glory. Mother! I sent you here on a mission. Diana, you came here to destroy the ministry of this man. You didn't come here to enjoy life, Diana. Remember your mission. Remember. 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 Babe? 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 Babe. Umekuja huku. Hai. Mke wangu, tena machozi ya nini ambao unaona? Babe? Mke wangu, umeniacha pale tukiwa salamu, umeniacha nikicheza rumba pale, umerudi hapo kwa kazi yako ulikuwa unafanya. Tena nini mbaya? Mbona badilisha sura tena ghafla? Ai, baby. Una shida mke wangu? Penda sana mke wangu. Kama kuna tatizo lolote unaweza kuniambia. Kama kuna chenye nimekosea unaweza kuniambia. Lakini kwa sasa hivi natumai tuko vizuri. Au nataka twende out? Tutoke mke wangu Tutoke twende out hivi. Sina bwana kupenda sana mke wangu. Sitaki kuona ukiwa hivi. Nataka nione ukitabasamu, nataka nione ukipendeza, nataka nione ukiwa na furaha mke wangu. Twende baby. Nyoka mtoto malaika, nilipata nikapata kabisa. Kama ni wote tuende, tujiandae mara hii. Nenda. Hello. Hi babe. Yes. Hi. Hata nione huyo jamaa. Maana amenipigia simu acha nimwone. Yule mwenye ulikuwa unaendea? Yeah. Utaweza amefika. Acha nimuone. Upata pasani. Kawaida. Yeah. Acha nimuone. Hapo nitakuja mapema hivi. Okay, sawa. Haya, sitarudi. Okay, sawa. Haraka tu hivi. Rudi mapema. Okay. Bye. You have forgotten your mission. You have totally forgotten. No. I will destroy you. No. I will destroy you. Forgive me. I will kill that baby. No, mother. I will
forgive you. No, mother, forgive me. Do what I commissioned you to do. Forgive me, mother. Or else. Ni usiku tulale. Una shida kweli? Una shida? Ni usiku tulale. Utakuwa umeota tu. Ni ndoto tu utakuwa umeota wewe. Tulale. Tulale. Mke wangu tulale, ni ndoto tu. Ni ndoto tu mke wangu. Mtoto amepata nini? Sasa ni usiku, mtoto ako sawa. Si mtoto ndio tunatarajia. Mtoto ako sawa. Tulale tu. Hey. Hai. Naam tena. Acha nitafute daktari. Acha nitafute daktari kwa hospitali. Daktari lazima simu yake mke wangu, acha tuende hospitalini mke wangu. Ya mke wangu, ndio nimechelewa, nataka kuwahi kazini haraka hivi. Kuna simu zinanisumbua hapa za ofisini. Ili niwahi mapema. Sijui kama chai tayari. Chai mke wangu naulizia tayari, chai shakuwa jikoni tayari chai. Ana ujue mahali jikoni kwa. Jikoni kama uoni unapenduka hivi naingia ndani. Hapo ndani kuna sufuria, kuna kila kitu. Nipikie chai ukuni. Inakuwaje mke wangu na wakati wewe unaleteanga chai hapa nikiamkia kazini, wewe ndio unaletea chai hapa na kunywa naenda kazi. Leo inakuwaje unaniambia jikoni niende sijui jikoni sijui nifanye nini? Sijui nikalete chai. Hivi inakuwaje inafikiaje hivi? Unanipigia kelele. Yaani imefikia mke wangu leo hii ninakuambia andaa chai ninywe niende kazini, unaanza kunituma mambo jikoni sijui niende nikaangalia wapi. Baadaye mwisho unaniambia eti nakupigia kelele. Haya akatokea lini hapa kwa nyumba? Hivi naongea nawe, leta simu yangu. Naongea nawe, haya akatokea lini hapa kwa nyumba? Unasumbua. Ina maana umeanza kukua na kiburi. Ina maana kichwa chako umeanza kubeba kiburi, si ndio? Hivi sinaongea na wewe mke wangu?
across the globe. It's like a superpower. Plus, gripping American series and reality shows. Plus, the absolute best of local stars and local content. Plus... Hey, mkaona nikuulize. Hivi tangia lini tunaanza kujibiana hapo kwa nyumbani maisha? Sinakuuliza wewe. Naongea na wewe. Naongea mtu amenyamaza ama unaongea na wewe mwenye ukaa kwa nyumba? Haya ndio maisha umechagua tuishi hapa kwa nyumba ninapokuambia niandalie chai. Unanipigia kelele. Hii ni kelele na kupigia. Haya ndio maisha umechagua tuishi hapa kwa nyumba. Tangia maneno yakaanza lini? Unanisumbua. Na kusumbua? Kwani mimi unaniona sina mkono, si ndio? Hivi tukaanza kujibiana na wewe lini hapa kwa nyumba? Tukaanza kujibiana na wewe. Nilikwambia nini? Hebu angalia nyuma. Angalia nyuma yako. Natazama nini? Hivyo hiyo sasa ndio mahali tumefikia tunataka kuishi hapa, si ndio? Kuna sufuria. Nakuuliza hiyo ndio imefikia hapo ndipo tunataka kuishi na wewe. Haya ndio maisha. Unajua ukitaka kupigana, hata mimi najua kupigana sana. Kwa hivyo ndivyo tumeanza kujibiana kwa nyumba. Hayo ndio maisha tumechagua. Wewe unanisumbua na unanipigia kelele. Sawa. Okay. Kumbe hata sasa ndio nimejua. Kumbe hata wewe ndio uliwa mtoto wangu. Wewe ndio uliwa mtoto wangu. Nakuambia acha niende, lakini kirudi utajua. Utanijua. Nikirudi utajua. Nikirudi utanijua, nakwambia nikirudi utanijua. Nitakukongoa wewe hii. Wewe. Nakwambia wewe. Mwanangu, kuninga hata kujonana tangu ile siku nilikuwa kwa nyumba. Na mbona uko waje hivi sasa ndugu yangu? Mnyonge, nini shida gani? Sasa acha nikuambie. Ni kweli matatizo tena makubwa sana. Kumbe ndio inakuanga hivi. Aje tena. Sina kuambia nina shida, yani nyumbani shida tupu. Imenipa mawazo, mke wangu amekuwa tatizo, mke wangu amekuwa tatizo. Mambo na kisirani bwana. Wewe sasa unaniambia mambo ya mke. Mimi hapa nalia gari langu limeharibika. Unalia mambo ya mke. Hiyo kawaida ya ndoa. Yaani Lina naweza kuambia kuhusu mwanamke ananisumbua shida matatizo kila kitu alafu unacheka wewe. Sio kitu ya kawaida. Inakuwaje? Mbona nisicheke? Kitu ya kawaida. Hiyo mambo ya ndoa ndugu yangu. Ndio imekuwa tatizo. Mwanamke mke wangu aeleweke amekuwa kizinani, amekuwa nini? Yaani watu kumwambia hivi, ama wewe uko na shida yako wewe. Labda una matatizo mingi kwa ndoa ndugu yangu. Pesa ninazo. Kila kitu ninacho. Lakini mke aeleweki amekuwa kizinani. Nakusaidiaje nikuje nyumbani? Nakusaidiaje ndugu yangu? Anyway, acha tu. Unaelekea nyumbani. Naelekea nyumbani maana mimi kuna gari langu limeharibika hapa. Sasa nimekumbuka ndugu yangu. Na kitu. Kuna mali wazee wanatolea hizo mambo ya stress inaisha baba. Mama stress inaisha kabisa, kuna mali wazee wanatolea. Kwa haraka ama tunaweza fika huko atleast uone. Unasema naweza punguza mawazo kabisa. Naisema wazi na nimaliza. Haya. Sababu ya muda, twende tu tusherekee. Mawazo ipoe bana ndugu yangu. Acha mambo mingi, hiyo kawaida ya ndoa. Kisha mimi nitaenda baadaye kutengeneza gari langu. Alafu utaenda nyumbani. Kwa hivyo umesema
mawazo inaweza kuniondoa kabisa mawazo ambayo yananisumbua. Si tuende, niko na hera. Kama uko na hela mwanangu, tuishie bana. Twende. Unajua hii maisha huku ndani bana. Nikuja hapa kitambo hivi. Nikujinani pole pole. Okay. Haya dada wewe tusaidie kile sasa. Niko poa. Siko kwa salama. Kama mama zangu hapa hivi. Tunajendea tena. Nifungue? Tufungue. Tusaidie glasi moja. Tupo watatu hapa. Kitu hili hapa ndo stress kabisa. Mwambie. Sasa umesema ile twani? Mimi Lakini mambo no, ikitoa ma sasa nimerudi mtaa sasa. Hai. Dangu hii kitu hii. Huyu umemtoa mtaa gani? Huwa nyumbani sasa kuna bibi huyu jamaa nampa stress. Nasikia mtaa anampa stress. Kunywa hiyo kitu utakuwa sawa. Hii inaweza kuwa sawa? Kabisa. Cheers. Toa stress. Hiyo hata anajua cheers ni nini sasa. Toa stress bana. Nini kidogo. Inatisha. Pia huyu sasa. Asemaje huyu? Unataka kuondoa stress ama unataka nini? Niona hapo hivyo watu wako Sasa ndugu yangu, ndio nilikwambia. Na shida nyumbani bwana. shida za mke wa chana. Hiyo kanilemea. Kawaida ya ndoa hiyo, kawaida ya ndoa. Sasa hivi ndio mnafanyanga hivi, tunafanyanga hata sasa unafanya ndugu yangu hivi. Mimi nimeelewa unajadilika. Kwa unaujarakizo hivyo. Hapa ndugu yangu sasa Maisha haya bana ndugu yanasumbua. Hawacha hapo hivyo ndugu yangu. Kana nisumbua. Kumbe hapa ndio mnakujanga hapa. Unaona mastress sio kangoma tu pole pole hapa yani. Mastress ndio lakini mzee. Zinashika. Zimekutisha. Ai, wewe zimekunaice. Acha zako. Acha nice bana. Zimeshika. Hapo kwa razawa sasa. Chana hao. Zimerie. Pesa yangu hujanipa. Jamaa wa nyumbani huyu. Tunakupea pesa. Hata nitambui. Kama niko na pesa pesa niko nayo hata hii kirapota mimi nitachukua yote. Sawa bana. Toma hapa watu hawana pesa. Sijaona. Unaona Nini wananiingilia huyu? hawa wanapendana hawa. Wanapenda Wewe kunywa. Wacha nipigilie. Alafu Lakini huyo zimerie. Zimeshika. Huyu jamaa anataka akae mahelele.
Mimi wananiita mrefu, mimi nakula na kunywa. Yaani sasa tujue wewe chokona wewe. Hata pesa hapa kwa kaunta utalipa. Mimi nakula hapo. Alafu huyu anachinjwa. Kitu gonga hiyo. Kitu. Ngombe yangu linaisha wewe. Ni kitu hapo. Gonga kitu. Na inastua mwili. Nashtua gonga. Si hapa najienjoy na roho yangu mimi mtoto wa mama mimi. Kumbe rau tamu. Nani utamu manze? Na wewe acha ukaa kule kijijini. Kuja hapa manze uone Hapa raha. ndio kuna watoto. Kaumbwa ng'ombe. Kadhalika mimi hapa najienjoy na babangu mimi. kwanza hapa sitoki anakuambia sasa hivi. Au jamaa ushamuongeza. Sawa, unanilipa? Unalipa. Mimi gari yangu imeharibika. Nimuongeze? Kwa mimi Tamuongeza kitu anye. Ama hujapenda? Ngoja kwanza malize hii. Hai pesa. Au pesa yako inatosha? Sasa kitabu ilikuwa ngapi? Ilikuwa 400. Iko sawa? Iko sawa. Sasa huyu ndo hajanilipa. Uende wapi wewe? Nataka niharakishe gari yangu. unataka tukuachie kilabu kwa wewe basi tukuachie tukuachie wewe mwenyewe. Mtu kama huyu analipa kazi. Yes, chana na hiyo chokora ya mrembo. Mrembo, wachana na watu wana pesa. Sawa. Shinga wewe. Hivyo Ndugu yangu. hata wewe kwani hata wewe una bibi unasumbuka hapo kwa barabara Hivyo yeye ni nini? Mimi ni mkewe. Mimi ni mkewe wewe. Nakuja hapa na au watu tunapanda kwa barabara unakuja kuna wao hapa unasema nini hapa? Ni kama mnaniingilia mimi. Ni kama mnaniingilia. Hawa wanakuingilia. ndugu yangu. Mnaniingilia. Takusafiria mwingine. Hasa kula utamu. Ndugu yangu. Enda wapi? Sawa kufika huko. Angalia gari langu huko. Wewe tu kaunta utamuongeza kitu. Wewe chokora wewe. Ana hela. Usichokoze bwanangu. Bwana hela hawa. Silete kelele hapa. Piga watu. Ana hela huyo akala. Jamani, Kila mtu akunywe pombe yake. tukutane wapi? Kuna kuingilia Tukutane Makechani. Mimi nakuja. Wewe muoga bwana, wewe muoga hapo. Wewe. Wewe unipe pesa yangu ama unabaki hapa. Hata niende niangalie gari. Niko na pesa nitakupa pesa hapa. Acha nikusindikize. Tunaenda nyumbani. Tunaenda nyumbani. Mimi nimelewa. Pesa hapo mimi nina pesa hapo. Wewe. Nimekuambia mimi naenda. Sasa niende nitengeneze gari langu. Nana mtoto. Haya, namsindikiza mpaka pale. Lakini usiniseme kwa mke nyumbani, usiniseme. Hizi vitu za wazee hizi, sawa? Pesa zao hapa. Haya, sawa. Sasa Tuongee. Changamuka huko. Haya, tuongee vizuri. nakujalipa bili. Lipa bili twende nyumbani. Mbona nini kwa nyumbani? Ndio hata mwana hapa. Unakuja kwenye pesa zako hapa. Wewe unakuja kupiga. Nakaa mtoto hapo jiwezi, mwanaume jiwezi hapo jielewi. Mtoto apaje kama aje kwa Samsung mwenye pesa zako. Hivyo wewe. Mimi nakuja pombe, niende kwangu. Tumalizie hii sasa twende. Hapo yeye kujanilipa bili yangu. Sikiliza. Na nikikataa sipolipi utafanya nini? Nimesikia. Unaweza unaitwa nani? Mimi naitwa mrefu. Levo. Ujielewe. Mimi ngichana mwenye mali zake. Kuna mtoto mzuri hapa, mtoto wenyewe kazaliwa hapa. Wewe ujiona acha aje kwa mwana mwenye pesa zako hapa. Mungu wangu. Tunaanza tunafanana sana. Tunafanana. Hata utaweza nunulia vitu kama hivi wana mifoe. Ndani tamu. Ndio la. Niongezee hiyo kitu hapa. Mama ya pesa zako. Kula na pesa zako, hata mimi niko na pesa zangu. Watoto wenye pesa kama sisi. Wanafaa kuwa na warembo kama hao. Mtawekana simu kama hii. Hiyo ni yako, si yako. Yeah. Muziki ni yako.
Sikiza nikwambie mwanangu. Acha wenye pesa zao wakule raha, wabonde raha kwa maisha. Mimi niliona mwenye mali zake, nina mali zangu, ninakula nango Na duniani sasa. kama ni mrembo niko naye mimi. Wewe mrembo na kwa mfano mwenye una hela bana. Nina hela. Sipende nyumbani. Lipa kile tuende nyumbani. Watu navaa kwanza. Niko na bili ngapi hapo? Ujielewi. Ujielewi. Nilipa bili yangu nyingi. Mimi unanidai. Wewe. Unanidai mimi. Pesa zake mfuko nyingi hapo, utawezana? Unaniletea mwanangu. Utawezana? Nilipa. Pesa mwanangu ni nalipa pesa hapo saa hii. Mimi nikizana mwenye mali zake. Yeah. Jana mrembo akana wenye pesa zao hapa. Tumelipa kile. Haina nini? Hakuna kitu. Tuende nyumbani sasa. Pole Mimi Yule bwanangu na alikuwa nyumbani pole. Tunakula ni zetu. msomo mwenye zake. Nimebaki hapa na wewe. Nakwambia mrembo mwenye pesa. Uko na pesa? Mwenye pesa. Niambie 100. Unakunywa kwa kile yangu mimi. Nataka 100. Nakwambia ikienda mzee kidogo. Hapana, niingie pombe, nimebaki na wewe. Tunacheza kwanza hapa tukionyesha mwili. Umesema uko na pesa. Tena tunachezaje ukikunywa mimi nikikuangalia? Nakwambia raha duniani sana. Nikunywe nini kwa bidii yako? Hiyo wanaita nini? Hiyo hapo mimi. Sawa. Okay. Umeisha kabisa. Unasema glasi yangu hata Ona nini? Aya, shika. Pole usianguke. Nakuja. Unakuja? Kuja saa hii. Umesema nikuje hivi kwa bidii yako. Rudi saa hii mimi hapa raha utamu hapa sitoki mimi. Utoki na umebeba koti unaenda. Leo unasikia niko namna gani? Niambie wewe ni customer mgeni. Jana mwenye pesa zako. Maana nakwambia mimi. Sawa, Mwenye nibaie. pesa zako hapo kwa mfuko. Unibaie uko na pesa. Ndio Na hii na wewe pia hauna pesa. ni mwenye mali yako. Santo. Na umefundishwa kunywa pombe. Ni mwenye. Enda hata ukirudi. Ana kwa narudi hapo saa hii. Sasa urudi kufungulia. Nakuja saa hii. Enda hata ukirudi hapa. Saa hii narudi. Rudi saa hii. Enda. Na watu wenye wana pesa. Niko na pesa nana. Wengine wamesikia hapa. Nani mwanaume kama mimi hapa?
kama mwanaume mimi hapa. Wangu mimi ama sio mimi? Mimi wangu hey. Mimi asante. Salam. Hai. Wana ha. Wewe leo uko sawa? Leo naweza wangu. Kata hapa chini. Mimi ama sio mimi? Hapa. Nakwambia hapa tena. Wewe mimi na wewe ndio mwanaume hapa. Mimi hapa kwa nani hapa? Leo uko sawa. Wangu mimi. Wewe mbaya, wewe mbaya. Wewe mbaya, wewe mwanangu. Wewe mbaya. Mtu wangu. Nani ndio kusema hapa? Mimi na wewe nani ndio mwanaume hapa? Mimi ndio mwanaume hapa. Mimi wewe mbaya. Wewe mbaya kabisa. Shibi mbaya. Mbaya wewe. Mimi ni mtu mzuri. Wanya. Mbaya. Labu bongora kabisa.
Hivyo mwanamke, acha nikuulize. Haya ndio maisha tutaishi. Yaani umeniacha nimelala sebreni pale hadi sasa hivi asubuhi, hata chakula hukunipa. Nimejikuta pale sebreni. Hivi haya ndio maisha tutachagua tukiisha kwa nyumba kweli? Sina kuongelesha wewe mwanamke. Hadi maisha umechagua tutakuwa tunaishi hapa kwa unaniacha mwanaume mimi na nalala sebreni pale. Unakuja unalala peke yako hapa hadi saa hii asubuhi unataka kunijua. Yaani ndio maisha tutaishi hata kula jana ni kweli. Hivi ndio maisha umechagua tutaishi sisi. Hey. Hivi ndivyo nitakuwa nazungumza na unaninyamazia kwa nyumba. Hivi. Hai. Hey. In Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless you. You are blessed. Amen. May God bless you. It is well. Thank you. It is well. Amen. Take heart and be strong. Amen. In the name of Jesus. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Tutaonana. Tutazungumza. Amen. Bwana Santos. Hey, dadangu. Bwana asifiwe bwana. Amen, amen. Karibu. Asante. Yeah. Na wewe umetutembelea? Leo nimewatembelea. Sijui kama nitakuwa nimempata mchungaji. Yupo ndani, hata nimetoka kwenye ofisi lake. Yupo ndani? Yupo. Hai, nilikuwa nahisi kumuona leo. Umekaribishwa, yupo ndani. Asante. Si acha nimuone kidogo. Haya. Santos. Hai, mchungaji. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen, mchungaji. Long time. Muda mrefu umepita tujaonana. Yeah. How are you doing? Niko mchungaji. Yes. Najaribu kidogo tu. Oh. Makarabo zaya. I think the last time tulionana ni ile wakati nilikwambia unaona kwa office. Ndio mchungaji. Nikiwa na mwanadada fulani kwa barabara. Yes. Ilikuwa ile siku ile nilikuwa hapo ndio tulionana. How are you doing? Nipo. Yes. Ila ni majaribu mchungaji. Nilikuja nikoa. Baadaye mambo ya kuoa, lakini sasa hivi imefikia mali nyumba hamna amani kabisa. Mchungaji, mwanaume amegeuka, amekuwa kigeugeu. Anisikizi. Ulioa alafu? Nilioa mchungaji. Tumekaa vizuri,
lakini imefika karibuni hivi amegeuka ghafla. Yaani amekuwa kigeugeu, hata haeleweki. Nyumbani hamna amani. Sasa mchungaji, ndio naelewa. Nakumbuka ulivyoniambia ndio nimekuona. Nakuelewa my son. Maana nimekosa amani, maana sikutarajia mtu kama wewe, wa huduma karibu sana, wa huduma uoe bila kunijulisha, bila watu hawajui. Sidhani kama kuna mmoja katika kanisa hili anajua kama ulipata jiko. Na inashangaza, maana sio kawaida. Hatujaona mtu wa karibu sana na huduma kufanya mambo bila kujulisha hata mchungaji wake. Unaona, haikui jambo la busara, lakini alishatendeka. Na kama uliamua kuoa, basi tunasema kwamba acha Bwana kubariki. Na sema kwamba ni jambo la busara na hekima sana kuona kwamba wacha utafute Bwana angalau urejee. Maana kanisa hili tunaongozwa na neno, na tunaomba kwamba Mungu atakurejesha. Amen. Amen. Mungu atakurejesha. Mungu atakushughulikia. Atashughulikia mahitaji yako. Mchungaji, nyumbani akukariki kabisa. Naelewa. Na akungekalika, maana taratibu za kiimani ambazo unapaswa kuzifata mara mingi sio rahisi. Haitakuwa rahisi kwa mtu ambaye Mungu amemwaminia huduma, na wakati taratibu hujasifata, unapata kwamba unatembea bila neema fulani. Unaona? Sasa inawezekana ulioa bila taratibu, ndio, lakini Mungu ni wa kusamehe, Mungu ni wa kurejesha. Na kwa sababu ulishafanya uamuzi, labda tutaomba tu. Amen. Kwa saa hii kitu tunasafanya, kitu cha muhimu is just to pray. Amen. We only need to pray. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So tutaomba, alafu tutashukuru Mungu. Asante sana. Wacha Mungu akubariki kwa kurejea, maana ni jambo ambalo ni la busara zaidi. Amen. It is a very wise decision. Amen. To come back home. So tutaomba na Bwana atatukuka. In the name of Jesus. I need you to appeal to tutaomba kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Asante ni kwa sababu ya huyu ndugu. Asante ni kwa sababu ya ndugu Santos. Asante ni kwa sababu Bwana wewe ni Mungu wa urejesho. Asante kwa sababu wewe ni baba yetu, baba wa kutusamehe na kuturejesha. Bwana, ninatangaza kwamba huyu amerejeshwa na amebarikiwa. Bazika ya maruza, rimazika ya boza, biribaboza, kaya mozaya, makarabozi, kaya mababoza, nderekeba mozaya, ramazika ya bobozi, nderekeba mozaya. Ndugu Santos, yes. Mke wako ulisema kwa nyumba? Yupo nyumbani. Kwa nyumbani. Unajua wazazi wake, jamii yake unawajua? Hilo bado sijawajua. Sijawajua bado. Hujatembea kwao? Pana kwao sijafika. Sijaenda kwao. Kama zika ya mababuza, mababuza. Ora bazika ya mababuza. Father, in the name of Jesus, I declare your powerful liberation in the name of Jesus. Natangaza kufunguliwa kwa huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote amefungwa, natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the fungani na ikemea katika jina la Yesu. I declare your freedom in the name of Jesus. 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 Ramazika Yamabuzai. In the name of Jesus. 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 Ndugu Santos. It is well with you. It is well with you.
It is well with you. Nahitaji kutembea nyumbani kwako. Mchungaji. I need to see your wife in person. Lazima tuonane na mke wako moja kwa moja. Naomba tuendelee hata leo mchungaji. Leo hii. Twende. Kwa jina la Yesu. Amen. In the name of Jesus. Amen. Ila tu nitapitia kwa nyumba nibadilishe, kwa sababu angalau nibadilishe nione kama mtoto ametoka shule. You need it. I need just to see your wife. Lazima nikamwone. Simama tu juu. Hii maombi tutamalizia. Amen. Kwa jina la Yesu. Mchungaji. You need it. Amen. You need to pray. God has forgiven you. God has forgiven you. Amen. Bwana nakusamehe. Wacha lazima tuende nyumbani. Na hizi tu kwa moyo wangu tuende nyumbani. Tuende. Tuende kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We must lazima tuende nyumbani tukaone familia. Amen. Sasa ningoje hapo nje. Ningoje pale nje. Ningoje na tunaenda saa hii. Ningoje hapo nje dakika moja. Nataka ni confirm kama mtoto ametoka shule. Alafu niona ningoje hapo nje dakika moja. So ndugu Santos, hiyo ndio kunafanyika. Unajua wakati mwingine tunapewa unabii, lakini unapata kwamba lazima utilie maanani, uombe kabisa. Unaweza pata kwamba ulioa lakini si kama vile mapenzi ya Mungu ilifaa. Ni kweli pastor. Kwa hivyo sasa tutaona huyo mke wako. Ndio pastor. Alafu tunajua tu mapenzi ya Mungu yatafanyika. Ni kweli mapenzi ya Mungu yatafanyika. Tunahisi kwamba leo kuna mapenzi ya Mungu yatafanyika kwa jina la Yesu. Acha Mungu atende. Amen. Maana imekuwa visirani, kwa nyumba hamna amani. Yes. Acha Mungu aonekane. Amen. Hapa ndio nyumbani. Naona maendeleo hapa. Kidogo majaliwa tu sasa. Ungalikuwa focus. Ni ukweli mchungaji. Kama sasa focus. Focus. The word of God says remain in the focus. Yeah. So that is when you will realize that when you are out of focus, things fall. Who are you? Mchungaji, huyu ndio mke wangu. Who are you? It's my wife. Who are you? Want to know you now. Want to know you now. I want to know you now. In the name of Jesus. Who are you? Wewe ni nani? Makarabo zakari mazaya. Wewe ni nani? Bada! Who are you? Who are you? Makabo zikarabo zaya.
Baba zungere mazikaya bozaya. Wewe ni nani? I need you to manifest in the name of Jesus. Manifest the really you in the name of Jesus. The really you in the name of Jesus. Queen Mother! Manifest in the name of Jesus. Manifest in the name of Jesus. Makabo zinkaya mozaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name Queen of Mother! Makabo zinkaya bozaya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? I need to know you. I need to know you. Who are you? Who are you now? Who are you? Who are you? Rakamo zankara bozaya. Rima zinkaya mozaya. Makabobo zinkaya mozaya. You cannot defeat me. I am the queen of the sea, and I've come here to destroy the mission of this man. I am never too late. I am never too late. I am never too late. I render you powerless in the name of Jesus. I take power and authority bestowed in me in the name of Jesus, and I render you powerless. Rimakaya bozaya. Fire in the name of Jesus. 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 Fire. All go fire. All go fire in the name of Jesus. I declare you are powerless in the name of Jesus. I render you powerless in the name of Jesus. I render you powerless in the name of Jesus. Makarabozaya. Rimazikaya mama mozaya. Rikaya mama zukara bozaya. I render you powerless in the name of Jesus. Fire. Oh, go fire in the name of Jesus. Makarabozaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rimazikaya bozaya. Oh, thank you, Jesus. I declare restoration in Jesus' name. I declare restoration in Jesus' name. Rimakarabozaya. It is well. It is well, man of God. It is well. In the name of Jesus, it is well. In the name of Jesus, it is well. Hey, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It is well. It is well. It is well. You are demonically attacked. Ulikuwa umeguzwa, ulikuwa umegongwa na nguvu za kiibilisi. Uko sawa. Uko sawa. Amen. Uko sawa. Amen. Ulidhani ulikuwa umeona. It was a demon. It was a demon in form of a human being. It was a demon. And now, I need you to focus back on the work of ministry. Amen. Because it was a mission of the enemy to destroy your ministry. Amen. Alikuwa anaharibu huduma yako. Now you need to go back to the focus in the ministry. Amen. And follow the prophetic words I released to you. Sawa. Amen. Sawa. Amen. It is well. It is well, man of God. It is well. It is well in the name of Jesus. Amen. It is well in the name of Jesus. Makarabozaya. It is well. Amen. It is well in the name of Jesus. It is well, man of God. It is well.